tutajitawara sasa. Sawa sawa. Tutajitawara. Kwa sababu 70% are non-share holders. Tutauda serikali yetu, tutengeneze kitambulisho chetu na tuchukue kodi yetu. Sidio? Kwa hivyo wajitayarishe. Iyo isipofunguliwa, isipofunguliwa baba upende usipende tutauda serikali yako. Sidio hivyo? Sidio hivyo? Hapo hiyo ndio direction. Kwa hivyo iyo mchezo, sawa sawa, iyo mchezo wanacheza itaunda Kenya mpya hapa. Ili tuache na Kenya Limited, tuunde Republic of Kenya. Sidio hivyo? Nikimaliza, kule Mount Kenya, wibo ni kutukana huyu mzee. Kazi ya Gachagua ni kuunganisha MPs, kila weekend wanatukana baba. Mtu aende atukane baba yake ama babu yake. Waliuliza huyu ni nani? Gachagua alisema hajui huyu ni nani. Gachagua anapenda goja ni mueleze. Anasema ni mtoto wa Maumau. Hakuna mtoto wa Maumau alikuwa dio. Huyu ni mtoto wa mpishi wa wazungu. Sawa sawa. Baba yake alikuwa anaitwa boy, kama hii boy na mzungu. Akakula minovu yote ya mzungu, alafu yeye akafanywa dio. Sasa natuambia yeye ni Maumau. Hakuna Maumau ambaye alikuwa dio wa wakati huo, hakuna.